unajua mtu akikam uwezi mfukuza akitoka mshua pia uko na interest lakini si unajua kenye audai kwa hizo time. No. Kitu ya kwanza si ni maski mbi. Hata mzazi ukienda na yo mali home. Unajua tu hiyo ni viboko. Wajua, wanamziki. Kama kawaida wanasema kwamba kuwa celeb. Mambo ya sikisha kuwa celeba, unatamaniwa. Yani watu wanakupigania. Watu wanangangania mangumi. So, tuzi mshangia kwamba unatoka maeneo ya Amkura kule. Amkura tao. Kwa tumai kwamba Amkura iko karibu na wapi.